Kana makosa yake. Sina hata sababu ya kuwa kwenye makosa hayo. Hebu naomba unihurumie mimi basi. Wewe ndo una makosa, wewe ndo una hatia. Baba yangu. Usiogope. Usiogope. Nenda. Mfuate mtoto wako. Mfariki. Kwani si wewe? Ndio sababu ya mama yangu. Nenda aliko mwanangu. Nenda. Bishogal, kopo. Safi, shikamoo dada. Maraba kwema? Kwema. Sasa, Pejo ameniambia kwamba Tomu ataondoka. Hatukuwepo kwa siku 2 au 3. Nilikuwa naona tumpeleke mtoto akacheze naye amzoee. Sawa dada, nimekuelewa. Ngoja mimi nimalizie kufuafua hapa nguo za mtoto, tumchukue tumpeleke. Sawa, lakini nina njaa. Hata sijapika. Kama kawaida yako cha uvivu na kujua wewe. Haya, ngoja mimi nikamwangalie mtoto. Haya, sawa. Nisikilizeni. Mkitaka amani yenu, sitaki kelele. Tunasikilizana. Sitaki kelele. Msipokuwa makini, mtaondoka wote, mtamfuata mtoto wangu. Wote. Wote. Tunaelewana? Tena ukiondoka hapa, kama itatokea bahati ya wewe kuondoka, usisubutu kurudi tena kwenye maisha yangu. Usisubutu kurudi tena kwenye maisha yangu. Na usisahau. Sawa. Sepa. Potea. Maisha ni fumbo. Kila nikifumba macho. Mjomba. Mjomba. Karibu bwana. Asante bwana. Karibu. Vipi lakini hapo?
Vipi lakini ushamuona huyo? Umemuona? Mimi nimejua labda umekuja naye huko. Maana shazunguka kote huko. Sasa nikajua atakuwa hapo nyumbani. Sasa hapa yupo. Yaani nimejaribu kuzunguka kila kona hayupo. Nimeenda kwa Kisembile pale hayupo, Mama Kalongo pale kwenye pombe hayupo, kijiwe chake kile cha kuvuta sigara maarufu hayupo. Yaani kwa kweli. Na kule kwenye kahawa unakoendaga? Yule hapendi kahawa. Yule niulize mimi sehemu anazopenda zote nazijua na zote nimeenda hayupo. Na hata sijui. Yaani ni heri mjomba angelikuwa basi tuseme anapatikana kwenye simu basi tungejua yuko salama. Lakini mtu nyumbani harudi, kwenye simu hapatikani. Wala pila hapo utawazalili mjomba. Sasa mjomba, unajua mimi kupotea kwa mtu mzima huwa siamini kabisa. Kweli? Sasa cha kufanya hapa tuwe na subira. Yule ni mtu mzima, sio mtoto wa chekechea. Unajua mjomba unasema wewe upo sahihi. Sawa? Lakini shida hapatikani kwenye simu, alafu pia harudi. Sasa wewe mjomba kwa akili ya kawaida wewe unahisi hapo kuna nini? Tuwe na subira, tumsubiri. Alafu kitu kingine, nadhani atajua bado hajazama. Siku haijaisha. Tumsubiri atakuja mwenyewe. Lakini tukikaa kwanza kuumiza vichwa vyetu sisi, yani tuumize kichwa kwa ajili ya mtu mzima. Mjomba tuwe na subira tu, tumsubiri sawa. Hapo umeongea ukweli. Upo sahihi mjomba lakini lakini kabla ya kwenda polisi inabidi tuanze kwa mjumbe kwanza. Sijui wewe unalionaje? Mjumbe atakusaidia nini wewe? Yule ni ndugu yetu sisi. Tukiona mambo haendi sawa, hajafika, basi twende polisi tukatoe taarifa polisi. Mjomba, vitu vingine ni vya kufikiria kabla ya kutenda. Lakini ni jambo la heri. Tutabidi twende kulingana na wewe mjomba kwa sababu umekula chumvi nyingi, labda utatuelekeza vizuri. Mimi nishakwambia kwamba hivi, jua bado halijazama. Na akishindwa kuja, na sasa hivi isitoshe hata masaa 24 bado hajaisha. Sasa mjomba. Hauna kajero hapo, ukanisaidia. Yaani ama kweli niamini akili ni nywele. Yaani tupo kwenye matatizo alafu unaniomba kajero. Lakini ni heri tu. Sawa. Hela mjomba vipi? Hivi Pejo alikuwa na maana gani? Na alifikiria nini kufanya kitendo kama kile? Lakini haya yote chanzo ni subira. Sikuwahi kudhani kabisa kama subira ni mnyama na ni katili kiasi kile. Subira kweli anaweza kufanya yale yote unayosikia pale au? Subira, wewe ndo sababu ya mimi kuachana na mwanamke wangu ambaye nilikuwa nampenda, nilimheshimu, nikamjali. Alinipenda akaniheshimu pia. Alikuwa yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu. Anaishi. Anakuhitaji. Ukitoka hapa, nenda katafuti sehemu mtoto wetu yupo. Mtoto? Pejo kuna neno alizungumza kuhusu mtoto. Aliniambia
Lakini mtoto si alikuwa amekufa? Ina maana kumbe mimi ni baba eh? Kumbe mimi ni baba eh? Mimi ni baba. Mimi ni baba eti. Mwanangu, kama kweli uko hai, mimi babako nipo. Na kuahidi nitakulea kwa mapenzi yote ambayo anastahili kupewa mtoto kwa baba. Na mtoto Lakini sasa kwa nini? Pole. Lakini sasa kwa nini umetoa bandeji na wewe? Wakati unajua hapajakauka. Walikuwa wamenifunga vibaya. Ilikuwa imepita huku inaniumiza. Tulia sasa. Pole. Lakini itakuwa sawa sawa. Ndio maana nimeona niitoe kidogo nipate nafuu. Pole. Asante. Lakini Pejo, uliwezaje kunichoma bisu kweli? Nilifanya hivyo ili atuamini. Nisingefanya hivyo angetustukia. Ningeonyesha tu huruma kidogo kukuhurumia. Angehisi kama hii ni plani yetu. Kwa hiyo nimefanya hivyo ili asione tu nimemfanyia yeye. Wewe jambazi. Wewe kweli jambazi. Kwanza umepataje ujasiri wa kukaa vile unaniangalia nalia? Afu nilikuwa na njaa siku nzima, unajua nilikuwa sijala. Sasa changanya maumivu pamoja na njaa. Hilo likaza. Mimi tena jambazi. Usisahau kama hii plani umenipa wewe. Of course, lakini hatukubaliana hivi. Ni mpaka umenichoma kisu kweli. Lakini sasa na wewe uliniamini vipi mimi kunipa kazi ya kuwateka ikiwa unajua muda wote mimi akili zangu zinachanganyikiwa? Umeniambia niweke sumu, umenipa na antidote. Ningezimia pale au ningeanza yale mapepe yangu sijawawekea antidote, si mngekufa? Si ungetuua. Kwa ile action nilokuona jana, yangekuja yale maruani yako. Mama, sidhani kama ningekuepo. Ukaniamini kwenye maisha yako. But usijali. Kikubwa lengo letu na mipango yetu tulioipanga imefanikiwa. Unaamini kwa huu mchezo tuliofanya ataamini kweli kwamba hatakuwa tumemchezea mchezo? Subutu. Anawezaje? Na ile bisu ulonishindilia ndo kabisa. Na lile nilimpa yeye. Lile lilikuwa kubwa. Pole. Pole. Itaidi. Pole. Sasa naenda kuchukua bandage na spirit na dawa tuweke tena. Usitoe. Pejo, so wewe, yani hata sikuamini kwa kweli. Wewe umefunge hapa wewe. Yaani umeniamini nikuteke, usiniamini kukufunga kidonda. Uko serious? Yaani na kufunga na usifungue. Ila taratibu. Ndio. Sawa. Nitakupulizia. Nenda kuchukua, lazima ufunge, sawa? Maisha ni fumbo. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo. Kesho yangu inanipa mawazo. Hivi kwani moyo wangu
ndo kikwazo. Upendo wangu ndio chanzo, roho yangu haishi mizozo. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo mapenzi, kweli ni pazo hisia, kumbe maisha ni pazo. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo mapenzi, kweli ni pazo hisia, kumbe maisha ni pazo. Maisha ni pazo. Kumbe maisha ni pazo. Maisha ni pazo. Ndio hivyo Mwanachi, lakini unajua sijui nafanya nini na sijui ni nini kimetokea kwa Pejo. Unakumbuka nilikuambia mbona kama mzima, isiwe kama nakuletea drama. Kwa drama ji hapana, maana unajua hata daktari alinithibitishia kwamba kwa hali hii anayoipitia kama itaendelea hivyo hivyo ina maana atakuwa chizi kabisa. Na nakumbuka nilimsii daktari na nikamuomba sana kwamba anipa vidonge vya kuongeza uchizi na nilikuwa nampatia kila kitu. Kila nikibabu nakosa jawabu, sisirabi sirabu, sioni sababu nafsi yangu kuipa ghadhabu.